Aya. Your Excellency, the right Prime Minister wetu, waheshimiwa governors, wabunge, familia ya mheshimiwa wetu ambaye ametuacha, na wote nyinyi ambao mmekuja kushuhudia kukusindikisha mzee mheshimiwa wetu. Hamjambo. Mulembe. Mulembe swa. Sitachukua muda mwingi. Deputy Prime Minister wa ODM, mheshimiwa former governor wa Kakamega, sisi tumepoteza siku ya leo, Your Excellency, tuko na blackout katika Bungoma County. Na mheshimiwa wote ambao wamekucha, wanamjua mheshimiwa Sifuna kwa kazi nzuri ambayo alifanya kwa inji hii ya Kenya. Tumempoteza kwa vile kusaliwa kwa binadamu inakuanga ni pahati tu, lakini kufa ni lazima, hata sisi sote tutakufa. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze mahali roho yake mahali pema peponi. Ninaongea hapa kama chairman ya Western Regional Parliamentary Caucus. Naomba sisi sote kama wananchi na wabunge walioko hapa kwa siku ya leo, ya kwamba umoja wetu ni ya muhimu zaidi. Na kwa muda ya miaka 60 tumekuwa tu sisi kama jamii ya region ya Western, hatutachakuwa tumeshirikiana kwa pamoja, hatutachakuwa kuwa united. Lakini naomba hii umoja wetu ndio watu wote kabila sote siheshimu sisi kama jamii. Kwa hivyo uza sera setu. Hata ikikuwamo baba, unajua baba ni mjukuu wa 13 wa Waluya. Yeye pia ako ndani. Sisi tushirikiane. Ndio tuheshimike. Baba, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru vile ulituliza inji hii kwa mambo ya strike. Nasema ni asante sana mheshimiwa Prime Minister. Inji hii ilikuwa na waka moto. Na hii serikali ambaye iko, serikali yote kiundwa, inakuwa ni serikali yetu sisi wa Kenya. Na ndiposa baba alifikiria akafika mwisho akasema, wacha nitulize inji, mambo ya strike isimame. Na hapo lazima tumpongeze. Pigia yeye makofi wana inji wa Bungoma. Na tuendelee hivyo, ndio inji yetu iwe na demokrasia mzuri na mambo ya biashara pia iendelee. Tusituziane vile nimesikia kiongozi moja hapa akisema, oh sijui, hapana. We are not here to show ubabe. Hati wewe, sijui ukiongea sister. Si hatu kitusi mimi, kitusi mheshimiwa Prime Minister, ndio nitaonekana hero katika hii Bungoma. No, that is nothing. Tuheshimu rais wa Kenya yule ako. Tuheshimu hata makamu wa rais wa Kenya ako. Ndiposa hata nyinyi mkichukua uongozi mtaheshimika. Si ati mtakuwa tu ukitusi ndio ujulikane, hapana. So tuheshimu rais, tuheshimu makamu wake, tuheshimu serikali yake. Na hii serikali sisi tuko ndani, watu wa Western Region. Na Humija ndio huyu, ako kwa hii serikali. Wetangula ndio huyo, ako kwa hii serikali. Mudavadi ndio huyo, ako kwa hii serikali. Na Mwamba ndio huyo, ako kwa hii serikali. Na mupendane, hii mambo ya kuoana hii vile nimeona hapa, ndio mimi na sitisha tuoane
kama ni Wajaluo, Wabukusu, Wakikuyu, ndio umoja uendelee. So umeona familia yao, mheshimiwa lako, iko hapa kwetu. Sasa nataka muone na msahane vizuri, ndio umoja iendelee namna hiyo. Na hii nchi lazima tuendelee na upendo hiyo, sio kwa matusi. Mimi wakati nilikuwa nimefungwa, yule mtu alisimama nje kabisa na akasema openly niwaachiliwa, alikuwa ni prime minister. Chuzi kuwa nimeiba. Na Raila akasema kwa nini Waluke anafungwa na hakuiba na alistaki serikali na akalipwa na serikali yenyewe. Kama ningekuwa tu yake Raila si angesema, because he has been my friend, mimi ni mtu yake. So let us unite, speak together, drink together, na tunaomba hata Eugene huyu. Tunaomba hata Oparanya huyu wakuje wote kwa hii unit yetu, ili tuwe familia moja, Tranzoya, Bungoma, Viika, Kakameka, Busia, wote tunaanzia hapa ndio tuende kwingine, ndio baadaye tukipika kura kwa kikapo kimoja, basi Wakenya watasema hawa jamii wame unite. Because sisi hata tunashinda Wakikuyu kwa namba ya wananchi, lakini wanachekelea, sisi wanasema hawa they are not united. Because huyu anaenda huku, huyu anatanga tanga huko, yule anaenda sijui wapi. Sasa hiyo umoja tunataka irudi nyumbani. Kwa hayo machache, kwa vile prime minister anaenda function nyingine, nilikuwa na mengi ya kuongea kuhusu hii mambo ya unit yetu. Lakini kwa heshima yake prime minister, sitaongea zaidi. Na tunakaribisha baba utembee Bungoma, ni yako. Mheshimiwa Kaba na yako hapa ni rafiki yako. Sisi ni watu ambaye tunapenda amani na umoja na upendo kama jamii ya Western Region. Lakini serikali lazima iheshimike. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Waluke, mwenyekiti.